nakumbuka tu daktari akisema mbona mmeua mtoto, hana damu hata kidogo, hata maji. Ile mtoto akalishwa damu ya kuku, wakaona itoshi, so wakavumilia kuchukua kuku nyingine, kakatwa tenzi, wakampatia damu ya kuku. Wajua ile baridi ya Nyahururu. Yes. Niliporudi nilipata mume wangu amesema, nilijua ndio imeisha. Is it possible for a woman to tell her husband that she's pregnant while she's not, but then continue getting bigger and bigger, and she knows that she's not pregnant? Does this husband know? And when he finds out, what would be his reaction? Well, this is not a story. This is a reality to one Melda Oinda. This lady has gone through so much pain in her life. She's here to share with us her story of why she decided to tell her husband that she was pregnant. But then when she discovered that she was not pregnant, she carried on with the story. Why? That's why we're here today. So welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawera, and this is Imelda's story. Karibu sana to the show. Kwa majina anaitwa Melda Oinda. Melda wa Kenya. Kwetu ni Homa Bay, lakini naishi Mombasa. Yes. Ulipo grow up Homa Bay, ulikuwa na dada wangapi, ndugu wangapi, na ulienda paje Mombasa? Kwa familia, mimi ni 8th born. Tulizaliwa watoto 10. Sasa mimi ndo nane kati ya watu wale 10. So kwa utoto naweza kumbuka nikiwa age 7, mami alikuwa wa kuchapa. Hapo ndio nilianza kuelewa, yani ulezi wangu ilikuwa ya kiboko, yani mamangu. Ukiamshwa asubuhi umekosea ni kiboko. Jioni ukienda kulala pia usipochapa ni bahati. So tuliishi maisha, yani mami alikuwa makosa kidogo. Vita. So tuliishi hiyo kuishi maisha ya. So nikipofika kama 11 years hivi, kuna brother alinichukua nikaenda na yeye kukaa na yeye Nairobi. Na brother kwa na kazi, so maisha ilikuwa ngumu kiasi cha ilifika wakati sasa unaweza toka kwa nyumba, unatembea nujuu unaenda wapi, unatafuta tu ukipata ka food kama chini hivi, ukikula unarudi nyumbani, ama pengine Mungu saa nyingine anakusaidia ukitembea unajikuta umeokota kama dala, unanunua mandazi unarudi. So ilikuwa hivyo. So ikafika wakati brother akashindwa kulipa nyumba. Nakumbuka tulikuwa tunaishi Kibera. So kuna day brother akatolewa nje na kulikuwa kunanyesha sana. Sasa yule mwenye agent ya nyumba alikuwa wa kwetu, akamwambia nyumba za biashara kuna za urafiki, kuna undugu, kuna nini, wewe toka. So yo after there brother alimanage kunirudisha nyumbani. Sasa Homa Bay, yes, kwa mama. So kazi tulikuwa wakati mwingine, nakumbuka mami alikuwa anatupatia kuni, tunaenda kuuza. Unaona firewood ni kubwa, inakuzidi, unaenda kuzunguka kwa watu wa hoteli wa kupika. Unaweza sunguka na unajua uzito za nyingine na kupeleka hivi na unazunguka na mwisho au wanaweza kuchukua ile kuni na upewe uji. So hakuna tapeti. Yes, ukirudi nyumbani ni kiboko. Sababu na wewe pia umesunguka mpaka umechoka. Alafu hata hii time ya kucheza ilikuwa ni ngumu. Shule ukienda unaweza enda siku 2, siku ya 3 utaenda kuuza kuni ama maji. So bahati mbaya tena kwa mama, hakuwa mtu wa kuelezwa kwamba pengine mama anataka hivi ama mama, yani ukimwona mama tu unakumbuka tu ni kiboko, ushakosea tayari, unaona. So ilifika kuna wakati nakumbuka juu time ya kucheza kuna kila wakati. Yes. Ni kazi tu. Ile time ya kupewa freedom ya mtoto kucheza tulikuwa tunaiba kama mama hayuko. Kama mama ameenda sokoni. So nakumbuka kuna day nilienda shule na mama akaniacha na
kama sasa nilikuwa na approach 13 years. Kaniacha na kazi ya kwenda kusaga mahindi. Sasa wakati niliachiwa hiyo kazi, si unajua natamani kucheza. Nikasahau. Kacheza mpaka kitu saa 12 kisa ikaanza. So ndio nikakumbuka, niliambiwa nikasake. Na kulikuwa na kijana mwingine jirani. Hata enda alinikumbusha, nakumbuka mami alisema usage. Na hujasaga. So wewe leo kiboko na wewe. Na wajua ile ilikuwa ni kiboko ambaye. So kijana akakubali kunisaidia kupeleka, kunisagia hiyo unga. Ni kweli alinipeleka. Huko kunipeleka ndio ilitokea shida ya maisha sasa. Nilikuwa raped na huyu kijana. Yeye mwenyewe. Yes. Kama ni mtu ulikuwa unajua. Nilikuwa namjua. Lakini sasa akabeba ile mahindi, unga akapeleka nyumbani. So wajua mimi ile uoga wa mama nilishindwa. Huko umeumia unalia. Nikaenda tu kulala. Nikalala huko, unajua ile umeshtuka, umeumia, na bahati mbaya ama nzuri pia mimba imeingia. Sasa unaona uko na mimba, haujui, sijui, by the way sikujua hata kama ni mimba. So nikakaa like kutoka hiyo siku ile kupanic, kuumia, na unajua sasa unapona na uwezi ambia mtu nini nimetokea juu ya uoga. Yule kijana alikuwa na kuthreaten kwamba usiambie mtu ama uhusiano ulikuwa vipi? Okay, yeye tu alikuwa anajaribu kuniambia ni usiseme. So lakini hata bila kuambiwa ungeambia nani? Naona Alikuwa mkubwa wako? Alikuwa ile wakati nadhani alikuwa kama 19 years yule. Na wewe uko 13. Hata hiyo 13 ndio nilikuwa na approach. Naona hata ndio nilikuwa nimeanza periods zangu ya kwanza, ya pili tu ndio. So wajua siku zikaenda, mwezi kama wa pili sikupata periods. Na unajua periods pia nilipata kama sijakuwa prepared, sikuwaelezewa ni nini. So to me nilifurahi, ile shida imeisha ya kutokwa ni damu. Naona jumi kwangu nilichukua kama ugonjwa, waona. So wakati iliendelea mpaka mamangu akajua niko na mimba. Sasa hapo ndio shida ilianza. Alijua aje uko na mimba? So aona dalili sasa, unatapika. Alafu shuleni mimi nilikuanga ndio na lead number 1, hisi kwanza number 2 mnaweza sema uende itakuwa fulani, lakini number 1 ilijulikana. So nakumbuka hayo wakati nilipata number 13. So baada makaja akamwambia mamangu, huyu mtoto lazima kuna something ambaye inamkula. Mbona ametoka kwa position yake mpaka hapa? Kuna kitebu, mkandishe mtoto ujue ni nini inaendelea. Hivyo nilichapwa hiyo siku. Sisa mama. Hapo ndo alijua kuna mimba. Mamangu alinichapa sana. Hakuuliza kata nini. Yaani wewe shuleni ushaharibika, yaani wewe mpaka unarudi chini kwa masomo. Waona. So kaendelea sasa mimi kwa mind yangu. Kuna msichana tu jirani. Ndio wakati nilikuwa nagonjeka ndio alinipenda sana, akaenda na mimi hosi. Wakapima, wakapata ni mimba. Sasa unajua ile nurse alikuwa tu neighbor. Kanajaribu kuniuliza umewahi kuwa na boyfriend? Sasa hata hiyo word siwezi jibu, naweza tu kulia manake hata ni kitu kwangu hata sielewi nijibu nini, unaona. So ikakaa naona tu nazidi kuwa na nisoma tofauti. Sasa kwa mind yangu niliona labda itapotea. Waliniambia ni mimba, lakini mimi nilikuwa nangoja ipotee tu juu. Sikuona kama kitu. Kumbe mimba ikiingia imeingia, kuna kitu ingine. Mtoto akaslow, siku ya kuzaliwa ikafika. Sasa ona sikuwahi enda hata clinic. Juu nakumbuka nilipelekwa siku ya kwanza tu, alafu ya kufuata niyo ya kuzaa. Na hii time yote mamako hata hataki kujua unaendelea vipi, mimba inampelekaje? Wakati ilikuwa sasa imeendelea, nilichukuliwa na brother mwingine hapo, ndio nikaenda kukaa naye kwake. Sasa yeye hakuwa ananiuliza mambo mengine. Aliona tu niko stressed. Juu nilijaribu hata kujiua karibu mara 3 hivi, haikufaulu. So mamangu kuna siku alinipata nimekoroga sumu. So hapo ndio alinitoa nyumbani, kapelekwa kwa brother. So alimwambia huyu msimu uulize maswali mingi. So
At least hizo miezi kidogo nilipata amani juu hakunisumbua. Sasa siku ya kujifungua kufika kupelekwa hosi, we daktari kukuja, hata wakijaribu kupima njia hakuna, juu nilirudi nikawa ni kama virgin. Kweli. Unaona so uko na mtoto wa tumbo anataka kutoka, lakini Haufunguki. hakuna venye atatoka. Unaona siku 3 maumivu, ikabidi kuenda theatre. Sasa pale kwa theatre daktari na alikuwa mdaktari mmoja mkubwa, so nashuku huenda alilemewa na kazi akasaidiwa ama ni nini iliendelea, lakini alinikata vibaya. So nimeishi na hiyo maumivu siku hizo mpaka leo. Hivyo nimejaribu, lakini natamani tu angalau ningepona. Haya ni maumivu tu ipone, jumiana hizo siku ni nyingi. Tangu ukiwa 13 years mpaka sasa hivi. Nauma but sina uwezo. So unaumwa before that huko ukiumwa na tumbo tu. Sijua nilikuwa mdogo alafu katokea. So unafanya nini ukiumwa, kunywa dawa yoyote? Wajua kuna wakati nilikuwa nimechanga nikaenda hosi, nilienda Kenyatta, wakaniangalia nikaona wakaitana kama bado niko kwa mashini kipimo, wakasema hii tutafanya nini hapa? Na kia daktari mmoja akasema hii ni serious, huyu anataka na itakuwa ni expensive. Saka kaniuliza tu unaweza pata 500,000. Well, from there hata wanaogopa kwenda juu that amount. Walisema nini na kosipe? Kwa saa hii wajua ndo najielewa. Lakini ile wakati hata siwezi explain. At least saa hii nikipata uwezo wa kwenda hosi naweza jieleza kwamba shida yangu ni, lakini hata kwa sasa siwezi eleza ile tokea, kwa sababu ile tu najua waliniaffect. Niliumia kiasi cha hata periods zangu huwa asikuje. Baada ya kupata mtoto si nikarudi nyumbani na mtoto wako na mtoto kaanza sasa kulea mtoto msichana mvulana, baby boy. Okay. Kazuri tu. Sasa kitoto kako innocent, lakini nilimpenda tu sana, kawa namnyonyesha tu vizuri na nilipenda pia kusoma. So ikawa kuna wakati tu mtoto alianza kugonjeka usiku, juu nilikuwa ninaona amekuwa mweupe sana, lakini hakuwa naonyesha kana mgonjwa, kumbe ni damu ilikuwa imeisha. So kuna siku moja tu kalilia tu sana, kaamka kwenda kwa mama akaniambia debu mpeleke hosi. Sasa mimi nikifika hospitali nakumbuka tu daktari akisema mbona mmeua mtoto? Sikuelewa mbona akasema hivyo. Sasa akaniambia huu mtoto hata tuisi kumweka hapa, ni apelekwe Homa Bay, na from there na Homa Bay ni distance, from there na nyumbani pia ni distance, walking distance ya around 30 to 40 minutes. Waona sasa, imagine mtu hapo katika hiyo hali, hana damu, hana maji, tena ndio tembee uende nyumbani. Kwa sababu aliniambia uko na pesa uchukuliwe ambulance, mtoto anastahili awe ameshalazwa, hana damu hata kidogo, hata maji. Kaambia sina pesa, juu nilikuwa sina 10 bob tu kwa mfuko. So wakaniambia endo ite mama. Wajua tena unaenda na miguu na mtoto mgonjwa. Na hiyo kufika nyumbani nikapata anti wakiketi hapo nje. Anti akaniambia nini mbaya? Akasema mtoto nimeambiwa damu imeisha. Na ilikuwa ni msimu wa nini, na outbreak ya kuku, walikuwa wanakufa. Kakachukua kuku kakata, wakaanza kupatia mtoto damu ya kuku mgonjwa. Sili kuku kakata ya kwanza ilikuwa na damu kidogo, ile tone juu iligonjeka hata na wakutaka kuchukua kuku mzima sababu ya hasara. Unaona, ile mtoto akalishwa damu ya kuku, wakaona itoshi, so wakavumilia kuchukua kuku nyingine, kakatwa tena, wakampatia damu ya kuku. Sasa ile mtoto sasa, unajua ile anaumia hivyo, umepewa tena damu ya kuku. So mamangu alikuwa yupo, alipofika hivi nikamwambia ndio
akatoka tena. Unajua tunatembea miguu, alivuta mtoto wangu, manake alimanage kufika hosi, lakini hakufaulu kutibiwa. Tufika tu kwa reception, akakata roho. Sasa mtoto amekufa. Nakumbuka akilazwa chini, tumbo ikafura ile damu. Sasa kutoka kwa mdomo na kwa pua anatoa ile damu ya kuku, na tayari ni marehemu. Unaona, na tumbo sasa. Alikuwa miezi ngapi wakati huo? 6. Mtoto mdogo. Yes, 6. So mtoto akakufa, mtoto wangu akazikwa. So after mtoto kuzikwa, ndio brothers wakasema, kaita kikao, kasema wewe umeaibisha familia, sasa hauna haki tena kuketi hapa. Umeaibisha familia ya Jemel. We ni mtoto mdogo, mbona unazaa? Ukuwaeleza nini ilifanyika ili upate mtoto? Hivyo nilishtuka, saa inaongea, but unaona mimi hata sahi, hata kanisani watu wengine wananionanga kama mimi na roho mbaya juu wa naogopa kukaa na watu, yani to date huwa najikalisha tu peke yangu. Kama ni church nikienda nitasema service, kama ni mchango nitatoa, but ile kuungana na watu si eti roho mbaya, but ili ni affect. Huwa naogopa vile watu walinitreat ukiwa mdogo. Yes. Hata mpaka nimekubwa nimepitia mambo ambayo sijatarajia kabisa. So after kunifukuza nyumbani, wajua hujasoma, kwa mdogo akili bado inafikiria shule, wewe unaambiwa umekuwa mtu mzima, toka nyumbani, hautakiwi nyumbani, hujui unaenda wapi, waona. So bibi ya brother yangu ndio akaniambia, ni afadhali nikupe brother yangu niiba pale. So huyo akaorganize, huyo brother yake alikuwa Nakuru. Wajua unaenda na una hata viatu, unaenda na mguu chuma tu, unaona. So tunapelekwa kwa mume. Wanataka uolewe wakati. Ulikuwa miaka ngapi wanakuoa? Sasa naenda 14. Sasa nikuwa 14. Sasa hiyo 14 nikuwa nadhani nikuwa sijakamilisha, lakini nakaribia 14. So umetoka nyumbani, nimepelekwa kwa mume. Wajua bado uko na ile peni ya kurepiwa, peni ya kupoteza mtoto. Wajua hii fikiria mwanaume ni mimi alia usichana, ile ni pitata. So nikapelekwa huko. Kijana umekuwa sasa bibi, haikuwa rahisi kwangu. Alafu ni mtu alikuwa rude, alikuwa na chapa. Anakuchapia nini wakati huo? Yani alikuwa tu uwezi toka hata nje, kukaa nje. Ukikaa nje anasema utatongozwa na watu, ni ukae ndani kwa ndani. Na hata alikuwa anafanya kazi usiku hoteli. Wakati mwingine akikuja, pengine ameita na unajua usienzi, unaweza kuwa umechelewa kusikia. Ukifungua ni kiboko, na ili kiboko ukilia anacheka, unaambia hapa ndio hivi ndio unaona wenye unapendeza, ukilia anakuchapa na anacheka. Mwili ilikuwa black kila mahali sababu ya damu ile ya kuchapwa chapwa. Hata ukiona hapa kuna kalama, kuna zile nilichapa, yes, nikapasuka. Waona yeye alitoa hiyo alamu kamwaga damu. So kuna jirani mwingine yeye akatoka. So nilipotoka tu na ile damu, hii ngozi ilikatika kubwa, ikawa imelalia hapa hivi. Ile jirani akasema no, akanipeleka hosi, nikashonwa hosi 10 ni pesa ya vile jirani. Sasa vile jirani akasema, akajaribu mpaka akanikatia gari nirudi mpaka nyumbani. Nilienda nyumbani na hiyo nguo na damu, kafika nyumbani kwetu. Sasa nilipofika kaka kama siku 3, ile kijana akanifuata nyumbani. Kunifuata kakaongea, wakaweka meeting. Sasa unajua hata hizi meeting asishike kile yangu, wananiambia ongea, ni nini mbaya kati yenu? Singeweza kureason juu hata first of all when you talk, and then hata ujue kitu ningekuwa naweza kufanya ni kulia tu juu sikuwa hata na watu naweza ongea, waona. And then baba akafika akasema, Imelda, wewe maisha yako haiwezekani ukakaa hapa nyumbani. So huyu mtu atakana na kuua, utarudi tu na yeye.
Huyu ni baba mzazi alisema hivyo. Na wakati huo nini inaendelea kimawazo yako? Unaona kama hii ndo maisha yako? Hata nilikuwa sielewi juu mara nyingi kuwa nalia tu juu mimi kwa mawazo yangu tu nilikuwa natamani kusoma hivyo kwa tamani. Na today ona sasa nimekuwa mama, lakini bado hata sasa ndo nimeregister KCPE. Wow. Naenda kufanya juu nilitamani kusoma because after hapo nashukuru kuna majirani wazuri. Kuna mmoja tu alini advise akaniambia, wewe sasa ukitoka hapo usiende nyumbani. So kuna dadangu alikuwa Mombasa, hivyo ndio nilijikuta nimekuja kwa dada juu alikuwa kuna wakati tulikuwa naye nyumbani, akanieleza anaishi Likoni na kuna shemeji yake alitupa namba yake. Pale nikiwa kwa dada kulikuwa na shule karibu Wondris. Sasa hiyo shule, kwa sababu nilikuwa natamani sana kusoma, narauka asubuhi naenda nakaa out nyuma ya classes kwa dirisha kwa nje, so nisikize venye watu wanasoma. But kama ile kengele imepigwa nafichika wasijue kama mimi nasoma from outside na. So nikasoma hapo, lakini kawa unajua hauoni Hausikia notes ufanye hiyo sauti tu juu. Sasa unatamani kurudi shule but huwezi enda shule, unaona. So nikajaribu like 1 month, nikaona haiwork. So nikaanza kufikiria nitafanya nini. Nikajifikiria, nikaanza kuenda kwa salon. Sasa salon mkienda nauliza kazi nikana kwamba najua, lakini sijui chochote, waona. So nikiuliza kazi mtu ananiambia unajua kazi unajua hata that word ameniuliza blow drying nasikia for the first time kwa watu wanamwambia unajua, lakini nia yangu angalau tu aniruhusu niingie pale kwake nijue. So ukikaa kama siku 2-3 unafukuzwa, naenda kwingine tena. Kwa kwingine ukienda unajaribu kuapply ile kitu umeona, kumbe kuna mara moja sio kushika, unaona. So nilisumbuka mpaka mwisho. Nashukuru Mungu kuna saluni niliingia, huyo mama aliniambia, Nyako, naona uko na nia ya kujua, so mimi nitakufundisha hii kazi free, bora tu wewe unarauka. Alinifundisha hiyo kazi ya salon mpaka nikachua. After kujua ndio sasa shemeji akani advice kwamba, shemeji, wajua sasa wewe kuna rafiki yangu nataka bibi, na badala ya kukaa hapa yeye atakufungulia saluni yako. We na mimi akili za kitoto sana niko na kama naenda sasa 16 hivi. Ndio akaongea na rafiki yake. Sawa, rafiki yake alikuwa ni mtu na pesa zote. Ifanti niliona maajabu. Nini ilifanyika? Uli move in that same day? Kwa siku tu baadaye ndo ilikuwaje? Ilikuwa wazi. Alikuwa akifanya nini? Ile watu alikuwa achapi sana, watu alikuwa nachapa mara moja, lakini yeye alikuwa anaweza kuchata na mwanamke mwingine halala nayo tena walitanda. Alafu ukishtuka na kuuliza kwani mimi sabuni nitaisha, siwe ni mtu wa leo tukesha tanda zake. Na ukimuuliza yani amekuwa we ni bibi yake. Sasa wajua bado akili na nazo wajua wesi koma kama huko katika hiyo hali. Mimi nimejielewa kama tayari. Na Melda nikuulize, watu wakija wakupate kule, hata mwanamke ambaye anakuja na kupata pale, haelezi we ni bibi mwenye nyumba? Kama ni leo ningejieleza, lakini wakati nilikuwa bado. So uongei nao na nyamaza tu? Nilikuwa nashtuka tu, so nilishikiria tu, nikatoka nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani Fani ile shemeki kamwelekeza wote na akakuja nyumba. Kukuja tena sasa nasema, wewe uwezi kaa hapa, wewe utaenda. So nikasema hapana, siende. So dadangu alinitetea akasema, usiende, nenda kana wewe tena. Karudi tena kwa ile dada. So katoka kwa ndoa sasa. So vile nilirudi kwa ndoa,
So nikaanza kujifikiria nikafanya nini, nikaanza kusave, kawa na save 10 bob every day. Mwanaume alikuwa akikuachia pesa? Ayu sasa niko kwa dada. Kwa dada, okay. Kwa wiki napata kama niko na 50 bob. Nilisave mpaka nikapata 3,000. So hiyo 3,000 yangu nikaenda nikabai bloodline ya 15 bob na 1,500 na tuviti. So nilimanage kufungua salon. Wow. Na salon yangu nimefundisha watu wengi kazi, nashukuru wengi wako na kazi zao. Ni kazi napenda kufanya? Nilipenda mpaka juzi ndio nilipoteza hiyo saluni yangu. So saa hii sina kazi. Na nikuulize, ile ndoa ukurudi tena, uliwacha kabaki? Niliacha, so nikaamua tukiishi mwenyewe. So hiyo ndio ilikuwa inaitwa Miracle Salon. Miracle. Hiyo salon nimekaa 10 years. Niliendelea vizuri, nikanunua vitu, dryer, kila kitu ilikuwa sasa ni saluni ambayo imejulikana kabisa. Sasa huyu mama venye nilimkaribisha Yvonne, ilipata kama sijui, okay, wacha nirudi nyuma kidogo. After hapo kuna rafiki yangu sasa tulikaa naye for long, na alinipenda. Sasa yeye ndio alinikutanisha ambaye mume wangu ambaye kwa sababu kwa sasa umeolewa. Wacha. Congratulations. Yes. Before nimpate huyo, wajua sasa alijaribu kuniongelesha, akaniambia imeenda still unaweza kuolewa, naweza sijui kwa mind yangu mkwa na feel naogopa wanaume, naogopa mambo hayo, lakini nashukuru nilipata mtu ambaye ananijali na ananipa amani. Sasa toka 2014 date naona sijapata shida, nimekaa naye vizuri, na mother-in-law pia namshukuru ananijali. Tumekaa na huyu bwanangu like alikuwa long distance kwa sababu alikuwa anafanya kazi Nyahururu. Kuna wakati iliamka tu asubuhi nikaanza tu zile dalili za kama ni pregnant, sijui ni nini juu, sijui siwezi eleza ilikuwaje juu nilikuwa natapika, alafu nikaanza kuongeza kilo. So mimi najua ile nyingine ilitokea hivyo, mimi sasa nikajua na sipati hata periods, unaona. Na hujaipata periods tangu leo wakati? Kuna wakati nilienda Kenyatta ndio ilianza hivyo, baadaye tena kapotea. Ni uchungu tu ndio niko nayo sana. So mimi si nikajua niko na mimba kaka, alafu yeye alikuwa uko mbali, nakuja akamwambia, kaniambia, so bwanangu akajua niko na mimba na mimi najua niko na mimba. Hei dada, unajua sasa unaanza, lakini bahati mbaya sikuona kama niko mgonjwa, so sikuenda usi. Lakini nilipofika kama 4-5 months na mwili inazidi, hata akikuja hata hakuna venye angesema sina mimba. Juu sinanenepa tu. Mpaka kila, hata mimi mwenyewe nilishtuka wakati nilienda, juu nakumbuka alitengenezea kadi aka ya huyu unborn child, ilitengenezewa kadi yake na jina zake. Sasa kufika kama hiyo 5 months nikienda OC, daktari kaniauliza unasikiaje, nikamwambia naona siku zinaenda lakini sisikii mtoto akikika nini, nataka kujua. Akaenda kupima kurudi, akaniuliza mume wako wako wapi, nikamwambia, akaniambia si ungekuja ni yeye, waona. Nikarudi ya pili ndio sasa ananiambia imeenda, bahati mbaya shida iko ni tofauti lakini si mimba. So pale ndo niambia una shida na inaweza itatugharimu kitambo nirekebishwe. Shida ipi? So kile nilifanya nimepanic, si mimba sasa nini, waona. Sasa na bwanangu tayari anajua ni mimba. So kila akiniuliza mnaendeleaje, mtoto anacheza nini, nikamwambia ndio. Sasa hapo ndio nikaanza kujua niko na shida, waona. Sasa nikashindwa nitamwelezaje,
Na daktari alikwambia hii shida itakuzuia kupata mtoto? Aliniambia kupata kwangu mtoto ni 50-50 nikitibiwa, lakini itanigharimu pesa nyingi. Na pia alikwambia kwamba wakati huo hukuwa na mimba? Yes, kaniambia hakuna shida, lakini lazima nijitayarishe, manake itanigharimu. Naweza kusaidika, lakini nisipotibiwa si rahisi kuconceive tena. Nini ilifanya uendelee kumwambia mume wako kwamba bado una mimba ijapokuwa unajua huna? Wajua, la kwanza nilishtuka, nikalia, waona. So nikaanza kukumbuka zile mateso nishapitia nyuma. So nikasema nani atakubali tena kuaccept hii hali sasa. So nikajiambia wacha ni hili peke yangu. Alafu alikuwa amependa sana, waona, mpaka mtu ametengeneza kadi ya mtoto hajazaliwa na akapewa jina juu. Aliponiuliza umeangalia jenda, nikamwambia ni boy juu. Sasa akiniuliza nashtuka tu, nalia, but naongea, but ya kunotice, waona. So ndio nikamwelezea mama mwingine ya rafiki yangu, akaniambia imeenda wewe, hiyo venye unakaa uwezi kaa bila mtoto. We kitu fanya, tafuta kwanza mtoto ukae nayo, ukiangalia hiyo process ya kutibia, waona. So kwa mind yangu nikajiambia fine, wacha niangalie mtoto, kama atamu accept fine, kama atamu accept nitakuwa niko na mtoto. But plan ilikuwa vipi? Like, this is your husband, lazima at some point atajua huna mimba, kwa sababu utaenda kujifungua vipi, itakuwa vipi? Ilikuwa plan gani? Nilipanga nitamwambia the last minute kama nishapona na nimeaccept. So in case ameamua atamuaccept, atabaki ni wangu. Kama atamuaccept, so niliamua ni deal na shida moja kwanza, ya kujikubali kwamba nimeambiwa uwezi. Unajua hapo nyuma sikujua kwamba niko na shida, unaona. Sasa hapa daktari amesha kuambia kuna shida, na hii shida dalili za, na ukiangalia bwanangu ndio first born, anategemewa na watu nyumbani, naona. Ushaambiwa hii kitu itakugharimu over 500, inaweza isha process mpaka uwe kwa sawa. Sasa ikawa kwangu ni so ukaanza kutafuta mtoto. Mama akani direct vile unaweza tafuta, so mambo na adoption means nikai given. Baba nangu alikuwa anani support tu, sababu anajua mtoto wake. Ulikuwa ukimwambia unatafuta kwa ada? Hapana, hujasema hiyo bado. Uniambia tu kuna najua tu bado miezi 3 mtoto akuje. So na Mungu naye nilikuwa nimebadilika mpaka nimefura, yani hata yeye angejua kama hatina mimba. So alikuwa akiishi na wewe ama alikuwa safari? Alikuwa anakuja, tunakaa na yeye, anarudi, unaona. So naye sasa hakuna siku alishuku kama sina mimba, juu kila akikuja napata nimeongezeka, nimezibadilika, waona. So ikaenda hivyo. But kuna day nilikuwa naenda hiyo process, so nilikuwa kuna documents zingine unapeleka. So wakati niko na hizo documents nilienda huko kwake kazini. So kwenda huko kwake kazini, hata nikakaa siku 2. Sasa narudi Mombasa. Wajua process yangu karibu hata inaisha ya kuenda. Juu nilikuwa nataka tu nimwambie ukweli after niko na mtoto. Sikutaka kuongea kabla, juu sasa niko naona hizo shida 3 kwa pamoja itakuwa ngumu. Sasa kuna viatu tu zilikuwa zimebaki nje. Sasa alizichukua azieke kwa baki yangu. Sasa wakati ametoa vitu asiweke chini, ndio yake hizo vitu zingine kapata ile karatasi ndo. Reaction yake ilikuwaje? Wajua ile baridi ya Nyahururu. Kweli niliporudi nilipata mwanangu amesweat. Ashaona adoption papers, kamesoma kaka. Na bahati nzuri silibeba kila kitu. Hakuna kitu kwa, yani silikuwa sote kwa pamoja. Ulipoingia ukarealize amesoma? Hata mimi nilishtuka, nikaanguka. Wewe unadhani nilikuwa rahisi?
niko nice. Hata gari ya kazi ilishakuja kumchukua aende kazi. kaambia dereva Not now. na kuenda kazi, but namshukuru Mungu amlinde juu acha si watu wengi Aliaccept. Lakini aliaccept hiyo conversation. Hebu nipeleke hapo. Hiyo siku umeingia umempata ameshika makaratasi, definitely unajua shajua hizi karatasi. Nilishtuka nikaanguka, wajua nilishtuka ile hata ujui juu wewe ndo namwona sasa kama baba kama mama, ona yeye ndo naweza kumwambia kitu akuelewe, lakini ndio sasa hali ni hiyo kwake. Lakini alikaa like 4 hours akifikiria alishet mpaka hiyo jato hajaitokea kwetu. Hapo ndo alijua kwamba kweli huna mimba. Yes. Wewe ndo ulimweleza mwili kwa vipi? Sasa si makaratasi naonyesha kila kitu. Aliniuliza tu ni nini, but unajua mpaka yani zile documents zilibeba kila kitu, hata hakuna maswali ukisoma unaelewa nini kinaendelea. Na kaniuliza na hii inaendelea kwa mtadhani na mtu najai niambia, mi nilijua ndo imeisha. Lakini aliniambia sikupenda kwako, nitakusupport, endelea. Wow. Ulishilaji kuambiwa hivyo na mtu ambaye ulikuwa ukiogopa akijua ukweli tu hivi atakuacha? Ulishilaji? Unajikuta tu unalia, yani ujielewi, ujui kama ni ukweli ama lakini with the time najua kweli alimaanisha, juu amenisupport mpaka mwisho. Na ukaenda ukaadopt mtoto? Niko na mtoto mrembo mzuri sana. Baby boy mrembo tu sana. Congratulations. Thank you. Kako miaka ngapi wakati? Sasa kama approach 6 years. Na bado anakusupport? Yes. Naendelea kujenga familia vizuri. Wow. So at last umepitia hizo process zote za kuolewa na watu ambao wamekutesa vibaya sana mpaka uka lose hope na marriage. Alafu ukaingia kwa hii marriage ya mtu ambaye anakuaccept vile uko. Umefeel aje about your experience yako? Kwanza nashukuru kwa ajili yake, manake unajua kwangu mimi sikufaulu kusoma. Lakini bwanangu ni mtu amegraduate, ni mtu anajielewa. And then pia amepata pigo kwa watu wengi tu. Wewe kwani, nakumbuka kuna wakati boss wake anamwambia hapana, itakuwaje wewe, na kwani mbona ulifikiriaje unaoa mtu ambaye hata sio hata nyumbani. Pia watu wengine akaenda kaambia in-laws kwamba huyu alitolewa uterus, hawezi pata watoto, unaona vitu kama hiyo. Lakini nashukuru mother-in-law alikusupport. Anapenda mjukuu wake sana sana. God bless you. Najua mother-in-law wangu yeye ndo kama, yani hata sasa nikiwa na shida yeye ndo nampigia. Alichukua hiyo nafasi ya mama. Na wazazi wako wako wapi wakati? Wazazi wako salama, wako hata wajuangi kanapita hizo changamoto. Hii ndo mara ya kwanza watajua mambo. Hata na in case wataiwatch watashtuka koza. Na sister zako na brothers. Imagine mimi Yvonne, unaona from there after ile saluni yangu ilikubali, nikaanza kung'ang'ana vile nita support family. So ukipata nikajaribu kusomesha wadogo juu sikutaka wawe kama mimi, naona. But kupata mtu anaku appreciate ni ngumu wakati mwingine, lakini kuna baadhi pia wanashukuru. Naona ng'ang'ana tu sana. Hata juu karibu tu kuna dada tu mwenye yeye alafu mimi. Juu niliona naye pia alinipigia kaniambia kila wakati mtu anataka, kuna yani watu wanataka support na unajikuta uwezi. So nikaona the best way ya kusupport nilikuwa na save kidogo kidogo, nione kama nitaanza matibabu yangu. Niko na like 300. Okay. Mama, so wakati walikuwa
Anasema watoto wamekwama nini. Kasema this amount because bado nanang'ana, si na wanafanya biashara nipeane wafanye biashara, wanirudishie polepole, wakati wangu ikifika ya kutumia pia iwe biashara cheude. Mama nilipotuma hiyo do, hata sahii nikipiga dadangu shika simu yangu 300,000. Niligawanya kwao kila mtu. Hakuna mwenye anashika simu sasa hivi. Kuna moja anashika but anakwambia nitarudisha. So una namna sasa. Sasa niko tu kwa nyumba. Manake ile salon sasa, kuna huyo mama alikuja juu, kuna wakati ilifika bwanangu alipoteza kazi. Ndio tu unajua adoption kuna stages inapita. So kuna wakati alikuwa anahitajika kotini, kule kazini pia ilikuwa inagongana wakati anahitajika kwa meetings muhimu za kazi. Naye ana value family ko, anasema eri, lakini and the bond kati yake na msichana sonana hata sasa niko peke yangu. Alisema mimi nabaki na dadi. So anamwambia sasa ako safe kwa mkono wa baba, kwa mkono wa mama ako sawa. So alisema afadhali ilibidi akaika mgharimu akapoteza kazi. Wale waliona juu ilifuatana karibu mara 3. The date ile ya kotini inaendana na yake ya kazi. So wale waliona huyu anatudisappoint. Akakaa nyumbani tu sana. So baadaye bwanangu akapata kazi tuko Likoni, akapata Kilifi County, unaona. So mimi nikafikiria kwa sababu ya hiyo distance, afadhali nihame niende karibu kule. Sasa bado niko katika hiyo mawazo ya kufikiria nitahama ama vipi. Ndio mama naye anajitokeza na wake. Yes. Akaniambia Gilda, mimi kujumii kwangu mtu akikuja kama ni shida naweza saidia kwa uwezo wangu wanafanya, unaona. So aliponieleza hivyo nikamhudumia, kamwambia mama karibu. Sasa after kumkaribisha hiyo day akaniambia, lakini mimi ndio nikamwambia mimi mwenzangu ampata kazi mbali, hata nafikiria kuhama, lakini nikiama naweza kakuacha huu mlango wewe uendelee juu ni Salimu imekaa kama 10 years, kuna wateja inaendelea vizuri, wasichana nilikuwa nao wakazi 4 pale. Akaniambia na kama naacha unaweza ataka pesa ngapi? Nikamwambia hapa vile nimekaa anaweza ifanya tu na kama 150, lakini kwa sababu siwezi uza vitu juu hii ndio kazi yangu, naweza taka tu 30k ya zile tiles nilijiekea tiles stima nini. So vile nimeweka nimetumia tukate ile cost, ambapo mi nilitumia over 70k, but yeye nikamwambia kama nitatoka kwa sababu siwezi nunua tile nitachukua 30. And then huyo mama akaniambia alafu ikifika unatoka usimpe mwingine juu mimi nataka. Akamwambia haina neno, sawa tu, tatuma kwa namba gani? Tuma tu kwa namba yangu. Mama akatuma 30,000 kwa simu yangu. After ametuma 30, tukakaa tu hiyo siku tu, nilikuwa na kazi nikamaliza customer. Akasema lakini unajua mimi ni mgeni na sijui kama wewe ndio mwenyewe, ili nijue nisijakosea, naomba niandikie agreement ya kuonyesha wewe ndio mwenyewe salon. Na mimi wajua kwa akili zangu sikujua kama ni ambaye. Kamwambia salon ni yangu, kama hiyo tu ni unataka sawa, nitakuandikia. Isa mimi nikachukua tu mkono wangu tu kaenda nikasaida nikaandika nenda, yani kumkonfirmia salon ni yangu, nikaandika na nimemusia salon Angelina kwa 30k. Kumbe sikufikiria vizuri, waona. Ili nigharimu mbuo mama akapaki na salon yangu na vitu zote na kila kitu, kwa sababu after tumeongea na nikamwambia nafikiria kuhama but sija make that decision, so in case sitahama pesa zako ziko safe, nitakurudishia. Kaniambia haina shida, cha tukae mimi niuze bra zangu juu bra zinaenda na salon ni wanawake,
nikapata kuna place tulikuwa tunaweka key, so msichana mwenye ametangulia anaweza fungua. So kwenda hapo nikapata leo hao wasichana wako hawakuacha key. Nikawapigia, akasema ule mama wako ndiye alibaki. Kumpigia hati ni mimi nilibaki, lakini naja juu nilipata ametoa kufuli yangu ameweka Amebadilisha. Kufika akaniambia, wajua bwanangu ndiye alinipa ile pesa nilikutumia, na amesema mtu akishauza pahali hafai kukaa hapo tena, kwa hivyo haustahili kukaa hapo. 30,000. Kamuuliza, so ndio nafikiria Kule vyombo zako za salon. sasa mimi hata kwa sija fikiria hivyo, bado nafikiria kwani juu ilikuwa ni Novemba, so mi nilikuwa nasema hata kama ni kuama juu Desemba kazi ni nyingi sana, unaona, nimalize kazi Desemba nitoke Januari. Sasa namuuliza juu ni siku 3-4, mbona ati amesema hivyo naenda nitoa pesa, kwa hivyo wewe ufunguka. Na kuna customer alikuwa anataka nimsonge, akafika kamwambia mambo si mambo, ikabidi nimwambia leo niache tu niende nyumbani. Nikaenda nikakaa, ndio nikambuka niliandika nimeuza salon kwa Angeline kwa 30K. Kwa hivyo salon yangu nimeuza, ni sawa. So nikamwambia mama, sasa baby, wacha tu nitatoa vyombo niweke kwa nyumba, nikifikiria nitafanya nini sasa. Nikatuma, kuna mtoto wa dadangu naitwa Toni, nikamwambia Toni, enda pale salon na mtu wa mkokoteni, itabidi tuwe vyombo pale. Toni kwenda akampatia tu, kulikuwa na fan nyingine ya chini. Toni akaja na ilikuwa jioni, so mi kwa mind yangu kaona maybe anataka kufunga, kesho tutaendea vyombo. Kumbe huyu mama ameenda polisi, ni report kuna mtu ameniusia vitu anataka tena. So bahati nzuri kuna polisi tumeishi naye hizo miaka zote, alikuwa akikuja nikimsonga, amekaa hizo miaka karibu 10. Akanipigia, Imelda, umenisonga siku nyingi na sijai kukuona na kesi polisi, mbona leo umestakiwa? Utamuuliza mimi na polisi, eti unajua mama naitwa fulani fulani, wewe namjua, majina zako ziko wapi? Kuenda nikapata ni kweli hivyo. Sasa akaniambia, wewe pia hebu andika ripoti, maanake hii sasa inaweza kukupa shida hii. So wajua mi sikujua kama ni something uko serious. Before yanipigie nikamwambia natumana kijana anichukulie vyombo. Akaniambia, mwanzo dadangu aliniambia the word salon ukiandika inamaanisha everything loaded. So hakuna kitu natoa hapa, kila kitu hapa ni yangu. Ndo ulipoteza everything. Kwa siku moja. So si tukaandika hivyo kwa polisi. Kesho asubuhi katuambia tuende kwa OCS na deputy hapo Inuka polisi, si mbali. Mi nikaenda, na kuna msichana pia rafiki yangu akaniambia, Imelda, we nakuwajua haujui kujitetea, wacha nikupeleke, manake hii sasa si haki. So tukaenda OCS na mdogo wake, DP wake, ofisi yake, tumeweka na umama. So tulifika before ile mama akikuja, akatuuliza, na umebeba chai yetu? So msichana akamjibu, si mtu saidie kwanza, msichana ako soft, lakini huyu atamdhulumu 30K na sile vyombo sote, dryer iko, bloodlines iko pale 4, hizo makabati, yani kama ni kuuza normal hata 300,000 hiyo kazi ilifai uswe, unaona. Akaniambia hebu ngoja wewe akuje. Sasa huyo akakuja akatuambia hebu tokeni nje, tukatoka, kabaki na yule mama ndani, wakaongea, kuniita kasema, sasa wewe Imelda, sisi wewe haukueleza kwamba umeuza nini. Sasa sisi tutasema hii word salon inamaanisha everything there ni ya wewe maana. So nikamuuliza OCS, itakuwaje kila kitu ni fine? Mlango nilisema nitamwachia na sina shida, akiamua ni mwachie na mwachia, na mbona vyombo
vyombo na hiyo pesa, hata kabati 2 peke yake haitoshi hiyo pesa pale ndani. Zile vitu sina pesa nyingi sana pale ndani, juu kulikuwa mpaka mafuta, towels, vioo. Waona ni saluni ilikuwa iko na hizo za cosmetic nini. Kamwambia kwa sababu mimi nimekaa hapa miaka 10, huyo amekaa siku 3, pesa zake hata sijatumia, alinilipa tu chusi. Kwa nini nisimrudishie pesa zake? Labda hakunielewa, alafu mimi nibaki tu na kazi niendelee. Mama akasema mimi nimetafuta mlango na nimepata, sitoki na sitaki pesa. So hataki pesa yake, hataki kuacha saluni yangu, hataki nichukue vyombo vyangu. So Lucius akasema kulingana na vile tunaona hizo vyombo ni zao mama, juu wewe ndio umeandika saluni umeuza. So hivyo ndio kila kitu. So umepitia na ni saluni inaendelea, kumbuka iko na bado inaendelea, si ndio? Ni saluni inaenda na place poa, na mimi watu walipenda kazi yangu, so wanatumia jina yangu to date. Customer akifika wanaambiwa email ametoka kidogo, lakini takutengeneza tu vizuri kiti kama. So some of customers bado wananipiga, nenda kwani uko wapi? Tunaambiwa umetoka tu kidogo. So imeenda hivyo. Saluni yangu ikaenda hivyo. So thank you. Nashukuru mume wangu juu wajua si kila mtu angenivumilia hiyo. Pesa umepeana kwa wateja, hawashiki simu, tena kazi imeenda, hauna nasomo, maona na bado wanakusupport. Nia yako haswa ya kutaka kushare history ilikuwa ili kumwambia mume wako? Kwanza nashukuru kwa vile amekuwa mwema na kunivumilia. Ndio yaani si watu wengi wanaweza kuwa juu, wengine wanaona kama alikosea kuwa mtu ambaye pengine si class wake, lakini naona kwetu si tunaishi tu vizuri. So final exam unafanya mwaka gani? Mwaka huu. Tunakutakia kila la heri. Thank you. Changamoto saa niko nayo ndio tumbo, wajua kuumwa miaka hizo zote. Yope. Alafu ile uchungu ni kitu naambiwa kama kuna pesa unaweza saidika. So saizi kwa sasa ni pesa ndo huna, otherwise ungeenda kupata matibabu. Na mambo utafute kama familia. Miaka hizo ni mingi. Na mimi nikilala siku moja sijaumwa nashukuru. Siku ya pili ya 3. So it's still a lot. Nikipata tu njia ya kuenda hospitali wa kazi. Sasa wajua sasa I'm in place because kazi imeenda. Kwanza sana pole sana kwa wale ambao wamepitia poteza biashara, poteza pesa zako, na ya maumivu ambayo kila siku unapambana naye. Kwa ule Mkenya ambaye anakutazama saizi na angependa maybe kukusupport, hata kama ni kikazi ama pia kukulipia school fees maybe uende high school, ama pia kusimama tu na wewe kimawazo, unaweza penda kushare namba yako wakupate kwenye simu. Ni sawa? Haya, utangalia hii screen waambi. Namba yangu ya simu ni 07 01 75 80 24. Sema tena. 0701 75 80 24. Italeta jina Imelda Owinga. Kuna kitu ambayo unasikia tumefungia kabla tu wrap up? Kitu naweza sema, najua mtoto wangu atakuwa mkubwa na huenda siku moja taona hii video, ajue anapendwa sana na mamake na babake. Hata kama mtu atamwambia nini akiwa mkubwa, juu mtoto wangu nikimpata, wajua alikuwa kadogo mpaka nikauliza huyu atakufa, na in case akikufa wakaniambia tutafuatilia tu kama ni natural death, atazikwa but hatakufa juu huyu amelak tu hiyo upendo wa mama. Akipata tu atakuwa vizuri juu nilikuwa yani mpaka ukimwinua nilishtuka hata nikalia.
juu una expect kupewa mtoto na unapewa mtu ambaye yani ukimwona unashtuka. Alikuwa miezi ngapi ukimwada? Alikuwa 4 months. Kalikuwa kadogo, alafu akana afya kabisa, waona. Alafu wakati nilimchukua kalikuwa anakwanga yani ni kama sijui ile kuteseka, pia alikuwa na shida ya kukula hataki. Sasa wajua pale wako wengi wenye anampatia that time vizuri, juu watoto ni wengi, walinzi wachache, so kila mtu nang'ang'ana tu, kila mtu apate, na yeye ako na hiyo shida anataka juu. Hata sahii mtu 6 years na anaelekea na mpaka namlisha, na mapenzi yetu kwake hawezi pungua. Yes. Na mama pia mother-in-law wangu akijua, akifikiwa ajue nashukuru sana kwa kunikubali. Wajua si wamama wengi wanakubali daughter-in-law na anajua kuna challenge ya kumeta mtoto. Mami hajanipiga vita. Yeye nikiambiwa na watu huyu mbona, juu wakati walipata habari kwamba huyu watu tu mtu amekukutu story akaenda huko anasema nilitolewa uterus, na ambaye hizo ilikonfirmiwa, kuna hata fallopian tubes na haikuguswa. Waona, so hiyo maneno ya kuambiwa ati nilitolewa uterus ili affect pakubwa, lakini mami alisimama na mimi akasema mtoto ni Mungu analeta. So ananiombea kila wakati na nashukuru yeye kwa kuni accept. Si wengi wangekubali kijana yake kuishi na mtu ako na hizo changamoto, na hata kukubali venye wame accept that girl. Ako happy baby, ako vizuri, mimi anakaa vizuri. So mami ajue nashukuru na kushukuru kwa kuni accept, angalau nimepata hiyo upendo. Mimi hauku grow up. Hata mamangu penye yupo, mami I'm sorry juu haukujua napitia haya yote. Nilikuhitaji lakini ungeelewa. Hata kwa wazazi wengine kuchapa sana mtoto, mpatie mtoto nafasi ajieleze, ujue anapitia nini. Si shida zote mtoto anajiletea, hapana. Wengine analetewa. Yes. Kwa Mama Hope nilikukaribisha kwa kazi yangu kama dada, lakini malipo yako sikupenda, lakini na imani Mungu bado atanijalia tu, na mimi nitapata tu kuendelea tena pale. Ujue saluni yangu Miracle nilianza kusave 10 bob, nilipata kwa safari rahisi kwangu kwa 10 years kujenga ukastam, alafu niuze kwa 30k ambaye yezi nunua hata bloodline zangu na dryer. Haikuwa haki hata kwa OCS. Ni Mungu amekupa kazi, ukiona mtu anakuja kwako fanya haki. Pesa sieke mbele chai, hapana. Fanya tu haki, na kama ni kitu uwezi, tuma kwa watu wanaoweza kufanya hiyo. Kwa yote nashukuru, na kwa mtu yote ambaye atawatch this video, jue mimi kile nahitaji kwa maisha yangu hata si kupata mtoto, ni kujua ni nini iliharibika kwa tumbo yangu, na kwa nini naumwa hizi miaka zote, na kwa nini sisi hata kupata periods. Unajua ukiishi una feel like kuna kitu umekosa. Juu sasa inajielewa mimi ni mwanamke na hiyo si ugonjwa, ni hali ya kawaida. So ikifika ni maumivu tu ndio napata, na imagine si hali rahisi sana. So ndio watu sangu. Alafu pia kwa Yvonne, asante kwa kuniruhusu kukaa kwa tuko. Tunajua watu wengi wanahitaji kukufikia, lakini kunipa hiyo nafasi, tashukuru. And so if you're there and you would want to support her and raise that money to help her seek treatment, please reach out to her through the number that we will pin on the pinned comment and help this lady stop the pain that is traumatizing her every waking day. Once again, thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. And until next time, keep it tuko.